Karibu katika lecture namba 7 ya C++ programming. Tunaendelea kuzungumzia concept ya flow of control, na tulizungumza kwenye lecture namba 4, namba 5 na namba 6 kwamba program inakuwa ina run katika namna mojawapo katika namna zifuatazo ambazo ni 3. Ima ikarun sequentially, yani sequence order. Program inakuwa haikutani na decision yoyote, hakuna if statement yoyote, ndio maana ya sequence, haikutani na decision ya kufanya. Au ikarun katika mfumo ambao ni selective, kwamba program inapokuwa na run inakutana na chaguzi, ima ifanye hiki iache hiki. Hiyo ni selective, na hii mara nyingi tunatumia if statement ili program iweze kuchagua execute kipande kipi iache kipande kipi. Au repetition, program inakuwa ina run katika hali ambayo inajirudia rudia, na tulisema hapa mara nyingi tunatumia loop, ima ikawa ni while loop, do while loop au for loop. Ni loop ambazo zinatumika kuirun program katika namna ambayo ni zaidi ya mara moja. Tuliangalia number 1 ambayo ni sequence, tukaja tukaangalia number 2 ambayo ni selective, na ambayo ndio tunaendelea nayo. Katika selective kwenye lecture iliyotangulia namba 6 tulikutana na if statement ambayo haina else, ambapo a ilikuwa ni 10, b ilikuwa ni 20. Mfano, una variable ambayo kwamba ni a ambayo ina value ya 10, una variable ambayo kwamba ni b ina value ya 20. Kisha ukataka kufanya comparison kwamba kati ya a na b ipi namba kubwa. Comparison utaifanya hivi: if a ni greater than b, basi sema a ni greater. Sasa vipi kama a sio greater? Maana yake lazima uweke na mbadala chini yake, mbadala wa kusema kwamba ikiwa a sio greater basi fanya kingine. Sasa huo mbadala ndio tunasema else statement. Kwa ya kwanza itakuwa ni condition ya kucheki if a is greater than b, hiyo itakuwa ni if condition. Ya pili itakuwa ni mbadala endapo ya kwanza itakuwa sio kweli, ama a is greater than b kama sio kweli, basi itaenda kwenye mbadala wake wa pili ambao tunaita ni alternative. So ya kwanza itakuwa ni branch ya kwanza ya if statement, if a is greater than b itakuwa ni branch ya kwanza, then else itakuwa ni branch ya pili ambayo itakuwa ni alternative kama ile ya kwanza itakuwa false. So concept hiyo pia tutaiendeleza katika namna zifuatazo. Kwanza tutaizungumzia hii ambayo nimeizungumzia muda si mrefu, if else statement, ambapo nimesema kwamba una if condition, lakini condition ile imekuwa false, itaenda kwenye branch ya else. Lakini pia una if condition, alafu ndani ya if kuna if statement nyingine, so itakuwa ni if inside if statement. Lakini una if condition, lakini inside if kuna if condition nyingine, alafu kuna else statement. Lakini pia kuna nyingine ya 4, of course tutaizungumzia muda kuruhusu. Una if condition, ndani ya if kuna if tena condition, kuna else statement, inside the else statement kuna if condition nyingine. Ni mazingira ambayo utayatumia kwenye utengenezaji wa program. Tukianza na concept hii ambayo nimetoka kuizungumzia hapa, ambayo ni if else. So tunaanza na if else. So nikija kwenye programu yangu, mfano na variable inaitwa int a ni sawasawa na 10. Then na variable nyingine inaitwa int b ni sawasawa na 20. Na variable nyingine inaitwa int c ni sawasawa na 30. Tunapozungumzia selective, ni program inakuja kuzisoma compiler, inasoma kwanza variable hizi, alafu ikifika kwenye kipengele hiki inakutana sasa na decision ambayo ni if statement. If a is less than b, hii ya kwanza ni tayari nimeshaweka alternate, yani nimeshaweka decision kwamba sasa program ikifika hapa inaangalia sasa ifanye nini, kwamba je a ni less than b, ina just kuangalia. Ikiwa a ni less than b, ni lazima ni indicate kwamba nini kifanyike. Kwa hiyo ni lazima kuwe na block
ambayo itakuwa executed ikiwa ikiwa a ni less than b, block hiyo lazima iwe kwenye brackets. So hizi bracket ndo zitakuwa body ya hii if statement. Kwa huwezi ukaandika if statement alafu usiweke hii block ya nini kifanyike, unakuwa umetengeneza infinity condition ambayo haijakamilika vizuri. So lazima kuwe na block kwamba condition ikimiti ingia humu ndani. Ndio maana hizi block. If a is less than b, basi mwambie, onyesha tu message hii kwamba a is less than b, then inafanyaje? Na terminate. Nikiishia hapa, hii itakuwa ni single branch ambayo haina alternative. Vipi kama a sio less than b? Yani mfano niseme a is greater than b, of course sio kweli, a sio greater than b. Manake kipande hiki compiler haitaweza execute kabisa, itachokifanya itaskip kwa sababu condition sio kweli, ni false. Sasa kitendo cha kutumia else manake ninaweka alternative kwamba ukikosa kwenye hii ya kwanza basi ingia kwenye hiyo ya nini ya pili. So else itakuwa nini? Cout s, of course hapa ilikuwa ni less, ngoja nirudishe, then display a is greater than b. So nikija nikirun program yangu, yeye anasema kwamba a is less than b. Of course condition ikimit condition ya kwanza ambayo ni hii, program haina haja ya kwenda huko chini, ita skip hichi kipande cha else, kwa sababu popote atapokutana kwamba condition ya kwanza ni true, basi haitaweza kwenda kwenye condition ya kwenye alternative, kwa sababu hii else hatusemi ni condition, hii ni alternative kwamba hiki cha kwanza kimekuwa false, basi naenda cha pili. Condition ni hizi hapa, a is less than b, hiyo ndo condition. Lakini hii else, hii ni alternative, sio condition. Hii ndio inaitwa ni if else. Manake kunakuwa na if condition, alafu ikiwa ni false tunaweka alternative nini kifanyike. Tukizungumzia concept ya if inside if statement, hii ina maana ifuatayo. Kwanza kabisa, if a is less than b, of course ni kweli. Ikiwa a ni less than b, manake ataingia ndani ya nini? Ndani ya hii block. Akiingia ndani ya hii block akutane na if nyingine. If nyingine hii hapa, if a ni sawasawa na 10. So hii operator ni relational operator, inatumika kurelate kati ya kimoja na kingine. Lakini kumbuka kwamba hii hapa hii ni comparison operator, inatumika kucompare kati ya kimoja na kingine. Hii ina relate. So kama a ni sawasawa na 10, of course ni kweli a ni sawasawa na 10. Hii concept ili ileweke vizuri, naomba nifute ili nianze moja kidogo ili isiweze kuchanganya. Ni kwamba na variable ya kwanza ambayo nimesema int a ni sawasawa na 10, then nikasema int b ni sawasawa na 20, int c ni sawasawa na 30, labda hiyo hapo, au sio? Then ninakuja kusema kwamba ikiwa a ni less than b, of course ni kweli a ni less than b. Ikiwa hivyo basi compiler ikifika kipande hiki tabii ingie ndani kwa sababu condition imemeet. Ikiingia ndani ikutane na nini? Akutane na if nyingine ambayo tuna testi kitu kingine. If a ni sawasawa na ni sawasawa na, labda nichukue if b ni sawasawa na 20. Of course b ni sawasawa na 20 kweli, hii hapa. Ikiwa b ni sawasawa na 20, then ingia tena humu ndani. Hapo nadhani tumeelewana. So ikiwa a ni less than b, kwanza kabla hajaingia kwenye if ambayo ipo inside if, hapa ndani kwanza amwambie cout kwamba ni kweli kwamba a ni less, a
is less than b. Kwanza amwambie ni kweli, lakini kumbuka ameingia ndani ya bracket hizi. Kumbuka if hii inaanzia hapa inaishia hapa kwenye hizi sehemu ambazo zimekuwa na rangi nyekundu. Kwa hiyo ndani bado anaendelea kujidai napo. Maana akikutana na chochote bado anaendelea kuki-execute. Kwa hiyo ata execute hii, ata display kama ilivyo. Akimaliza compiler anaingia kwenye line ya nyingine inayofuata, anakutana na if nyingine bado anaitest condition ya if ile iko ndani. If b ni sawa sawa na 20, basi tumwambie hapa kwamba cout kwamba b ni kweli ni sawa sawa na 20. Kumbuka sasa hapa tuna condition ambazo ukitumia if bila kuwa na else uwe na uhakika kwamba condition hiyo ni ya kweli na haitakutana na false. Sasa vipi ikiwa kwamba a sio less than b? Manake hichi kipande itakiskip chote, haitaita kuingia ndani kabisa. Kwa hiyo kitendo cha kutomiti hii condition ya kwanza, manake hataweza kuingia ndani ya body ya if. Manake hata hii if ambayo ipo ndani haitaweza kufikiwa kwa sababu hapa ametoka nje ya condition. Ametoka nje, anaenda kwenye upande huu wa pili ambao utakuwa ni huku. Kwa kitachoendelea huku ndicho ataki-execute kwa sababu hii condition ya kwanza haijamiti. Kama haijamiti, yeye anaenda kuangalia kile kinachofuata kule chini. So kwa sababu huku kuna if condition, bracket zake ni hizi mbili, lazima iwe na else ikiwa a sio less than b. Else yake tunaiweka mwisho kabisa huku. So itakuwa na else. So else hii itakuwa ni ya a is not less. So hapa naandika is not less than b. Maanake condition itakuwa ni false. Ikiwa ni false, maanake hataweza kuingia kwenye hii bracket kabisa, atakuja kwenye else hii huku chini. Sasa hii else tuiweke chini. Condition hii ikimit, maanake ataingia ndani. Akiingia ndani ata display hichi kipande, then atakutana tena na if nyingine, ikimiti ata display hiki. Vipi kama hii condition haijamiti, b sio sawa sawa na 20? Kama haijamiti lazima hii if iwe na else yake. So else yake itakaa hapa else. So cout kwamba b sio sawa sawa na 20. b is not equal to So hii itakuwa ni if inside if, yani if inside if else statement. Hii hapa. So ngija kuirun program yangu, so just compile. Ya check kudebug kidogo kuna. So if ya kwanza ni hii hapa, just check. Ameingia okay, if hiyo hapo. Yes. Then kinachofuata ni hii hapa else. Okay, kuna bracket, kuna bracket hii hapo because tulikuwa tumeisahau. So nikija kuirun program yangu, hakuja ku display kwamba a is less than b na b ni sawa sawa na 20. Kwa nini ana display hivi? Kwa sababu condition hii ya kwanza hii hapa, just presume hii imemit kwamba ni kweli kwamba a ni less than b. Ikiwa ni true, basi ataingia humu. Akiingia humu ata display hii a is less than b. Alafu tena ikiwa b ni sawa sawa na 20, basi display hiki b ni sawa sawa na 20. Ndio hii output ambayo imekuja kuonekana hapa. Hapo hii hapa kwamba ata display ile statement ya kwanza a is less than b, alafu b ni sawa sawa na 20.
ina maana hivi else zinazobaki huku zote ataziacha kama zilivyo kwa sababu condition imemeet. Vipi sasa ni change operator hapa? A ni greater than B. Of course sio kweli, A sio greater than B. Ikiwa sio kweli, hata ingia kabisa kwenye hii branch yote. Hii hapa. Kwa sababu if hii branch yake ni hii hapa yote. Ndani yake kuna if na else ambazo ni hizi. Kwa maana yake itakuja kwenye else hii huku. Kwamba A is not less than B. A is not less than B. Of course nikija kuirun itakuja message ya namna hii. So unaweza ukaongeza tena if inside else. Umeona hii else ikiwa condition hii ya juu kabisa haijamiti ambayo ni ya kwanza, of course itakuja kwenye else. Kwa humo ndani ya else unaweza kuweka if nyingine. Kwa hiyo nitaweka if nyingine hapa, if A yapo less than B, then afanye kitu humu ndani, na endapo haijamiti na hiyo condition ambayo ipo ndani ya else, maana itakuwa na else yake, itakuwa na else afanye kitu humu ndani. Kwa hiyo unakuja kukuta else hii hapa na yenyewe ina if na ina else, yani ina if yani else ina ndani yake kuna if else. Nadhani concept hii ukifanyia mazoezi utaielewa vizuri zaidi. Okay. So if inside if endapo A ni 10, B ni 20, C ni 5. Ikiwa A ni greater than B, of course sio kweli. Kama sio kweli basi hana haja kuingia humu ndani. Hana haja kuingia humu ndani. If C ni less than B, of course huko kote ataacha kwa sababu condition haijamiti ya kwanza. Kwa hiyo manake hapa atatoka nje, atatafuta else ya chini kabisa aweze kudisplay output. A ni sawa sawa na 10, B ni sawa sawa na 20, C ni sawa sawa na 5. Ikiwa A ni greater than B, ikiwa kweli basi angalia tena na C, ingia ndani. So itakuwa ni if inside if. Ikiwa C ni less than B, of course C ukiangalia ni less than B, lakini A sio greater than B. Kwa maana yake hata ingia kabisa, ataenda kwenye huku kwenye else, ata display A is not greater than B. If inside if if else inside if, endapo A ni 10, B ni 20, C ni 5. Ikiwa A ni greater than B, of course sio kweli, maana yake kipande atachiacha kabisa, atakuja kwenye nini, kwenye else hii huku ya mwisho, A is not greater than B.